Naitwa Noela Lenatus, the best caller I am. Kocha wangu pia ananisaidia kunipa ushauri hata pia wazazi wangu kwa ujumla. Kwa pia na mimi nawashauri kama wadada wenzangu. Mchezo ni mzuri hasa mchezo wa basket. Unafanya mtu awe maarufu, mchezaji mzuri, unafahamika kote duniani. Mchezo wewe umenisaidia vitu vingi. Kama tumeenda Nairobi nilipata skills nyingi sana. Na pia nilivyorudi huko ambao wachezaji wangu ambao hawajaenda huko Nairobi naweza kwa gea hizo samsi ambazo nimepata huko.